Ukiangalia hali halisi, Simba wana wakati mgumu kwa sasa kwa sababu ya kujigawa. Mimi naamini mashabiki wa Simba wenyewe ukiwauliza sasa hivi, yani kwa kikosi mnavyokiona, ikitokea mmeshindwa kushinda treble, mnatamani mshinde ubingwa upi? Watagawika. Wako mashabiki wa Simba wanasema kama tutafikia wakati ni ngumu kushinda mataji yote matatu, ligi, FA pamoja na kombe la shirikisho, basi tujigawe sehemu ambayo tunaona tuna uwezo wa kwenda kufanya kitu kikubwa. Na hapo kitu kikubwa wataangalia kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taasisi, watu. Kwa hiyo wakiangalia wanaona michuano ya kimataifa hii ina nguvu ya kuitangaza nchi, ina nguvu ya kuitangaza taasisi nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tafsiri yake wanaweza wakaifanya ndio kipaumbele. Na kwa sababu wanajua ni mechi mbili, haina mtu kushindania pointi. Wako mashabiki wanawaambia tumepoteza ubingwa wa ligi kwa muda mrefu, tuna wish tungeupata pia ubingwa wa ligi, lakini pia taji la FA Simba amepoteza kwa muda mrefu. Sasa tuende kwenye weight ya uzito wa makombe. Bingwa wa ligi kuu hachukui pesa nyingi kama anazochukua bingwa wa kombe la shirikisho, sijui unanielewa. Bingwa wa ligi kuu mpunga anaupata haufikii mpunga unaotoka CAF kwa ajili ya kuwa bingwa wa kombe la shirikisho. Bingwa wa kombe la shirikisho anachukua nyingi kuliko bingwa wa ligi kuu ya Tanzania, kuliko bingwa wa FA Tanzania. Sasa hapo ndo nakuja swala la je, Yanga amekuwa bingwa wa ligi, Simba amemaliza wa pili. Simba akimaliza wa pili kwenye ligi bado ana uhakika wa kucheza michuano ya ligi ya mabingwa, alafu kwa kusanya kibunda kingi kuliko bingwa wa ligi. Si umenielewa hapo? Ligi ni kitu ambacho Simba amekimisi kwa muda mrefu. Kombe la shirikisho Simba hajawahi kutoa kabisa. La ligi Simba amewahi kutoa, lakini kombe la shirikisho Simba hajawahi kushinda. Kwa hiyo ndio maana nasema watafika wakati itabidi wachukue vipaumbele, waangalie kipi kianze, kipi kifuate.